Unaangalia Swahili TV. Tunakuletea hafla fupi ya kumpongeza na kumkaribisha Mheshimiwa Balozi Liberata Mulamula. Mula. Jina langu naitwa Alex Kasui kutoka Swahili TV. Mtazamaji wa Swahili TV, unavyojionea hapa ni wageni mbalimbali ambao wamefika katika hafla hii ya kumpongeza Mheshimiwa Balozi, na watu wanaendelea kuburudika kwa vinywaji na vitafunio. Endelea kuangalia Swahili TV. Mheshimiwa Balozi, karibu sana Marekani. Kwa tuna moja mbili tatu. Mheshimiwa Balozi, kuna una mikakati yoyote ambayo umeipanga kuwafikia wana diaspora kwa ajili ya kuhamasisha kuwekeza nyumbani? Kwa kweli mikakati sio mipya. Mimi nataka kuendeleza pale mwenzangu alipoitia. Maana sasa hivi kwa kweli nadhani diaspora imehamasika. Lakini mimi ninachotaka ni kwamba tusibweteke. Tusibweteke, mnakumbuka Mheshimiwa Rais alifungua hapa Dakota, kwa hiyo mimi ni muendelezo. Lakini naamini kwamba bila kuwa na diaspora kwa upande wangu, maana nasema diaspora ndio constituency yangu, lakini katika kuleta maendeleo hamna mtu anaweza katuletea maendeleo nyumbani, ni sisi wenyewe. Kwa hiyo mimi hii itakuwa kama ni kipaumbele cha kwanza kabisa kuweza kuhamasisha diaspora kuendeleza pale mambo zuri yaliyofanyika, lakini na kufanya zaidi na zaidi. Okay, asante sana Mheshimiwa Balozi. Je, umejipanga vipi kuitangaza Tanzania nchini Marekani? Kwa kweli kujipanga nimeshapangwa. Maana Tanzania sasa hivi iko kwenye ramani ya dunia. Tulipata ujio wa Rais Obama. Kwa kweli hiyo imeiweka Tanzania katika nafasi nzuri sana. La muhimu ni kuhakikisha kwamba Tanzania isirudi chini. Kwa hiyo kazi yangu kubwa itakuwa kweli kuhakikisha kwamba ile tunaita kwa Kiingereza momentum ambayo iliwekwa kutokana hasa na ziara ya Rais Obama, hiyo kwa kweli isije ikafifia. Nitafanya kila nalowezekana katika kuipromote Tanzania. Okay, labda hili linasema katika kipindi hiki kumekuwa na migawanyiko nyumbani ya kisiasa, kidini na kimaeneo, ambapo sasa inatishia kuingia nchini Marekani. Kama una habari, je, una mikakati yoyote ya kuhakikisha matatizo haya hayatashamiri hapa? Hatutaruhusu hayatashamiri. Unajua nyumbani of course bahati mbaya yametokea, lakini serikali imesimama imara, imeshaweka mikakati. Rais kwa juzi kama mtakuwa mmemsikia wakati katika akihutubia siku ya nani ya amani, kongamano la amani, kwamba hatutaweza kuruhusu kabisa hii mgawanyiko kwa misingi ya dini, kwa misingi ya ukabila. Tanzania yetu ni ya amani, Tanzania yetu ni ya umoja, Tanzania yetu ni ya upendo. Na hii ndio inayoleta message hapa tukiwa nani. Sitaruhusu kabisa mgawanyiko wowote au utengano kutokana na matatizo ya dini. Hamna kamwe, hatutaruhusu hiyo. Ili hapa la mwisho mheshimiwa, je, ulipokea vipi uteuzi wako ulivyoteuliwa kuwa balozi wa Tanzania katika taifa kubwa hili la Marekani? Kwa kweli uteuzi wangu ulikuwa, kwa upande wangu ni kwamba ilikuwa ni heshima kubwa ambayo nimepewa na rais wetu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni heshima ambayo Watanzania wamenipa, ni heshima ambayo nasema kwamba ni kati ya wachache ambao wamekuwa wamepata nafasi kama hii. Kwa hiyo mimi nawahakikishia kwamba imani ambayo viongozi wetu wameonyesha, imani ambayo Watanzania wenzangu wameonyesha, sitaweza kuangusha. Na nashukuru sana kwamba nimefurahia sana uteuzi, na nawahakikishia ushirikiano wangu kabisa kwamba tutafanya bega kwa bega kuhakikisha kwamba Tanzania yetu inaimarika, Tanzania yetu inakuwa ni kinara katika hapa Marekani lakini ulimwenguni kote. Asante sana. Huyo alikuwa Mheshimiwa Balozi wa Tanzania nchini Marekani, Mheshimiwa Liberata Mulamula. Endelea kuangalia Swahili TV.